Mwanafunzi alimuuliza mwalimu, kwa nini mtu akitaka kuoa anaoa mtu tofauti na aliyempenda? Mwalimu akamjibu akasema, ili kuelewa, nenda mpaka kwenye shamba la ngano na uchague ngano moja iliyo bora kwako, kisha urudi nayo. Lakini sheria ni moja, kuwa unatakiwa kupitia shamba lote mara moja tu na usirudie tena. Mwanafunzi akaenda shambani na kuanza kupitia mstari hadi mstari na kukutana na mche ulio na ngano kubwa na kuipenda mara moja. Lakini alifikiri anaweza kukutana na ngano kubwa zaidi kuliko zile alizoziona mwanzo na kuamua kusonga mbele akijua anaweza kuikuta ngano aliyoitegemea ikimsubiri. Baadaye alijikuta amekwisha maliza nusu la shamba, kisha shamba lote la ngano na kuanza kugundua ngano zote alizozipita si kubwa kuliko nyingine katika shamba ile na kugundua alikwishafanya makosa kwenye machaguo yake ya ngano kubwa. Hivyo aliishia kurudi kwa mwalimu akiwa mikono mitupu, kwa kuwa hawezi kurudi tena nyuma kuchagua. Mwalimu akamwambia mwanafunzi, ulibaki kutafuta ngano nzuri mbele bila kujua ndiko ulipoiacha, na ulipogundua umefanya makosa hukuweza kurudi, na ndio makosa wanayofanya wengi wengi hapo mapenzini na kutamani kuwa na mpenzi mpya kwa kufikiri anafanya maamuzi mazuri bila kujua anampoteza mtu muhimu na sahihi zaidi katika maisha yake. Kwa hiyo mwanafunzi akauliza, je, ina maana hutakiwi kupenda? Mwalimu akajibu, hapana mpendo, yeyote wanaweza kupendana kama atampata mtu sahihi. Lakini pala anapojihisi kumpenda zaidi, hatakiwi kumwacha huyo ampendaye aende kwa kutokana na hasira zako au majivuno au kwa kujifananisha na mtu mwingine. Ndiyo inafanya mtu aoe mtu mwingine tofauti na aliyempenda? Aliuliza mwanafunzi. Mwalimu akamjibu, ili kujibu swali lako, nenda kwenye shamba la mahindi na uchague hindi lililo bora zaidi, kisha urudi nalo. Lakini sheria ni kama za mwanzo, unatakiwa kupitia shamba lote mara moja tu na hutakiwi kurudi nyuma. Mwanafunzi alienda tena kwenye shamba la mahindi, safari hii akiwa makini zaidi asirudie kosa kama la mwanzo. Alipofika shambani, alianza kupitia mstari mmoja hadi mwingine, na alipofika katikati ya shamba, aliamua kuchuma moja ya hindi lenye ukubwa wa wastani aliyohisi ameridhika nalo na kurudi nalo mpaka kwa mwalimu. Aligundua namna ya kufanya maamuzi ya kuchagua. Mwalimu akamwambia, sasa hivi hujarudi ukiwa mikono mitupu. Uliangalia lililo zuri na kujipa imani hilo ndilo zuri unaloweza kupata shambani. Hivyo ndivyo wanavyofanya maamuzi pale unapoamua kuoa na kutulia. Mwalimu anashangaa, ni nipi bora, kuoa mtu uliyempenda au kumpenda mtu uliyemwoa? Mwalimu akajibu, unapojihisi upo tayari kwa ndoa, ni lazima ujikubali kwanza wewe mwenyewe na kujiamini kuwa kile unachokifanya kwa muda huo ndio kilicho bora zaidi. Funzo: maisha ni kama kikapu cha matunda. Aidha uchague kula tunda upendalo au kula tunda likupalo afya. Chagua kwa hekima, la sivyo utapoteza maisha yako yote ukitangatanga. Jinsi utakavyojiamini na kuwa mwaminifu, huwezi kufanya makosa katika machaguo kati ya haya mawili. Shout out to Jamii Forums.